Aladdin! Naam, absent. Tulikupa maagizo, uliyefanyia kazi? Maagizo ndiyo, nimefanyia kazi kwa kweli. Nimeenda pale bwana Kichupa nikamkosa, nikamkuta mkewe. Mkewe nikampa maagizo kama mlivyoniagiza nyinyi. Sasa nafikiri atakuwa ashaambiwa. Nashangaa yeye kwa nini aje hapa. Aje kutoa maelezo ya nani mbele ya hadhara. Sasa Aladdin, naomba unisikilize. Nakupa maagizo ya pili. Mengine. Kichupa na wenzie wanataka kufanya kitu kibaya. Tafadhali, watakapokuja humu ndani usiwafungulie mlango. Wanataka kunifanyia mimi? Ndio. Ha. Labda aje Kichupa mwenyewe. Unaweza ukamfungulia. Ila ikija familia ya Kichupa au hao wengine usiwafungulie mlango. Tumeelewana Aladdin? Nimekuelewa kibonge mayele. Usipofanya hivyo. Eh, utanitoa meno mwenzako wewe. Jamani, sasa nini tena, adhabu gani? Sijui anataka kunifanya mimi kitu kibaya. Mimi nimefanya nini? Mimi mpangaji tu katika hii nyumba. Eh, kama basi wafanyane wenyewe. Vishindo vyote hivi humu ndani mimi na vihimili. Kibonge mayele kanipania sana. Anipa masharti magumu magumu tu mimi tu. Basi hapo anataka nikatae waniayushe tena. Na mimi sasa siayushiki. Kiayusha na kaza. Yanasikia. Aladdin. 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 Shakuja. Wakati wote kutoka sasa hivi tunaingiza hapa milioni 200, 300. Kwa nyumba hiyo hela ikipatikana kwa mauzo ya hii nyumba, itabidi na nyumba hii pia tuiuze. Hii tena. Mm. Ehe, kwa nini nauza? Nauza hii nyumba pia kwa sababu tunakimbia zahma katika mtaa. Wale vibwengu warefu weusi, wale wapo ambao kwenye hii nyumba kule, wanaijua hii nyumba kwa vyote vile. Kwa sababu dalali anavyokuja kuja na harufu yake wanayo, watakuwa wanapingana na mfuatafuta nyuma hivi. Anavyokuja huku anatuona na sisi. Kwa hiyo nyumba ikiuzwa ndwe, tukisitu mbaki hapa, watatusumbua sisi, utahamia huku. Kwa hiyo tukiuza hii, tukiuza hili pale, zahma tunawachia wale tulio wauzia. Sisi tunahama. Kama tunamua tunachanika, kama mji mwema, Gamboni kule, tuka, sisi hapa sasa hiyo. Tunajimwa ya maya kule na majirani wapya. Hapo nimekuelewa. Umeelewa hiyo vizuri? Nimekuelewa. Kwa sababu kuanza upya si dhambi. Lakini kingine, nimejaribu kuwaza, inabidi upate msaidizi. Ina maana bi maana sisi kama tutakwenda kule Kigamboni au kama nichanika, fanya kazi wa ndani. Mimi natakiwa nipate mke wa pili. Sijakuelewa. Yaani nini nipate mke wa pili akusaidie wewe? Na ni suna. Anisaidie nini? Nimekwambia nimechoka. Eh? Anisaidie nini? Wewe mtu wa Kiislamu ujue. Hey. Mtu wa Kiislamu na unajua kuhusu sunna. Wewe sasa hivi Uislamu ujui. Kwa hizo pesa ndio zitataka kukupa azimu, si ndio? Kipindi chote cha Uislamu ujui. Kwa hiyo mimi nihangaike mara huku mara sijui nini, mara nimepigwa na mayele, masiwe pesa zipatikane waende kaongeze mkwemu. Wewe usinitanie. Usinitania nini? Usinitanie. Mimi niko serious kwa nataka nioe mke wa pili. Nani aoe? Mimi nataka kuoa mke wa pili. Kwetu nimeua. Kwetu nimeua. Usinitamkie. Sio kumtamkia talaka, itakuwa balaa. Nakwambiaje? Itakuja kuwa balaa ukitamkia. Ukioa na mimi kwetu natafuta mume naolewa. Uwezi. Hutaweza. Siwezi. Uwezi. Wewe hizo pesa kwanza zikija hapa pasu kwa pasu. Pasu kwa pasu. Pasu kwa pasu. Wewe nyuma inakuhusu. Wewe inakuhusu. Inakuhusu nyuma ile. Wewe inakuhusu. Wewe inakuhusu. Wewe inakuhusu. Wewe ndugu zangu mimi, wewe ndugu zako. Hata kama hata kama. Wewe ndugu zako. Bwana nani? Bamdogo. Eh, vipi? Kuna nini hapa? Si huyu anapenda korofi? Nani? Anapenda ugomvi huyu. Oa mamdogo, kuna nini kwa? Mimi niko ndani nasikia mikelele tu, oa apigwa mtu, anapigwa mtu, anapigwa mtu, anapigwa mtu. Kuna nini? Hela mamdogo inakaribia kuingia hivi na iona hivi hapa. Yaani kama nusu saa ijayo au masaa machache yajayo, pesa itakuwa imeingia. Sasa namwambia mwako mdogo, pesa ikiingia baada ya kuuza ile nyumba kule, nyumba ya bondeni kule? Eh, imeuzwa mamdogo. Haijauzwa, isipokuwa mdalali ndio ameondoka saizi hapa. Anaenda kutafuta mseti mstiri atakayenunua.
Yenye kweli jao rafiki zangu. Yaani mimi nimekaa ndani nasikia mikelele kumbe nyumba yenyewe mjauza mnaanza kupiga mikelele ajabu ajabu. Nini sasa? Haijauzwa. Piga nini? Sikia mama mdogo. Huu kapagawa achana naye tuenze tu ndani. Huu wewe unamsikiliza muda wote. Wewe mwezo hapo ulipo kila siku unanipa kesi. Mweu mara nini? Ukisema cha nini wenzako nitakipata lini? Ukioa na mimi naondoka naolewa. Hapa olewi mwingine. Nitakukongota. Nitakukongota kama vile na uamwizi. Aladdin. Aladdin. Kwa hiyo sasa Masudi yenye alikupa anabishana nini? Labda uko unasikia sauti gani kubwa ambayo alikupa, labda unaweza kaelekeza chochote tukaelewa. Yaani bwana mkubwa katika yale maneno aliyokuwa anaongea wale mabwana, yeah. Sikwambulia hata hiki kimoja kwa sababu ni vitu ambavyo alikuwa anaongea ni lugha gongana. Wewe. Yeah. Yaani mara nikasema bwana anaongea vitu gani, mbona sielewi? Nimebaki nimedua na shangaa. Ghafla akapigwa sauti mtulizo. Hey! Wakageuka nilipokuwepo, na yeye makubwa haya. Nikafunga ile pazia. Nakuja kufungua tena. Hakuna mtu. Yayu. Eh, hey, sasa sijajua ama bwana amekasirishwa na kitu gani hasa kikubwa. Da. Yaani hapa mimi nachoona hapa kikubwa ambacho wale mabwana wamekasirika mpaka mabishano yanatokea ni mzee Kichupa. Mzee Kichupa anatakiwa afike hapa. Sasa yeye hivi kutokuja kwake yule mzee ndio atusababishia sisi matatizo. Kwa sababu sisi tunaonekana sisi hapa no problem. Umeelewa? Yeye ndio anatakiwa aje azungumze na watu wake. Sema sasa mzee Kichupa ni mbishi. Sijua na kipila yule. Maki kipila chenye binafsi ni kibishi. Ukikika mbele kinarudi nyuma, ukirudisha nyuma kinakuja mbele. Ukikivalia suruali ndo kabisa kinafutuka. Tena kina mtindo kutokea mbele za watu. Unakaa ndani unapa size fresh fresh. Ukitokeza mbele za watu ndo kinafumuka na kinja fumu unaona, "Ee, yule bwana vipi?" Jinsi kilivyo hicho kipila. Umeelewa? Kwa sasa hapa kikubwa zaidi ni yeye Kichupa kuelewa. Sisi tunataka nini? Maki sisi tumetumwa tu. Na sijui kwa nini anakataa kuja kwenye hii nyumba kati hii nyumba yake. Mm. Eh? Na ndio maana hata nilipoenda kwa Dume la Pwani nilimuelezea kutukutanisha na mzee Kichupa, hakutaka kabisa kusikiliza hiyo habari na hataki kusikia jina la mzee Kichupa. Maelezo yake inaonekana kabisa yeye na mzee Kichupa hawako sawa. Wameshakorofishana. Umeona mpaka hapo? Sasa sijajua mpaka sasa hivi bwana mkubwa tunafanyaje ili tu mzee Kichupa afike hapa atubu dhambi zake. Washapigwa mfarakano. Hawaelewani. Hawako sawa kabisa. Ni watu ambao wamegombana. Sasa hivi wewe achana na maswala Dume la Pwani. Muhusika zaidi ya nyumba natakiwa ni bwana Kichupa. Sawa. Mimi hapa nakuamuru kama nilivyokuelekeza pale kwake. Nenda kutana na Kichupa mpange. 1 2 3 4 5 unatakiwa ufike kama nilivyokuelezea jinsi ilivyotakiwa. Mzee Kichupa aje hapa tuokoke sisi na hili jambo. Tubaki safe. Sawa, safe container. Tuishi wenyewe tusio na matatizo wala nini. Kapike ugali, kimaliza. Nenda. Sawa bwana mkubwa. Mimi hilo limeisha nadhani. Sawa. Nenda ukiwa umeshiba. Unajua ukiwa umekula ugali kidogo unakuwa na energy. Ukifika pale hata kama ukibishana naye. Mzee Kichupa ana mabishano mengi sana. Kwa hiyo unaweza kubishana naye vizuri lakini ukiwa una njaa, unaweza kubishana naye akashangaa unadondoka kwa kizunguzungu na kudondosha yule kwa maneno. Sijui mzalamu yule. Anaongea kama kameza MPC. Aladdin. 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 Bandika hapo hapo. Iwa. Weka huku hii yesole tape hiyo. Sasa tape yenyewe na banduka mje nimekwambia njoo na ngano hapo. Oh, ngano sijui kufanyaje. Wewe unataka ngano? Ngano kubandikia mabango sio ngano yako kupikia sijima ndazi sijima chapati. Mimi ile kusema ngano hiyo mimi nilikuwa najua wewe unataka ngano ile ambayo wenyewe wanywa hivi walewa. Ngoja sasa apite fundi umeme hapo uone kama utaikuta hiyo tape. Hapo tayari hapo. Okay, waona bango nasomeka. Nyumba yauzwa. Namba hiyo hiyo. Kushinei hapo. Imeisha mjomba hiyo. Haya twende. Yangu milioni moja. Tafuta geto. Aladdin. Aladdin.
Aladdin. Aladdin. Aladdin. Aladdin. Aladdin. Aladdin. Aladdin. Aladdin. Aladdin. Odi odi. Karibu, karibu. Asante sana. Karibu. Karibu. Shukrani sana mzee wangu. Asalamu alaykum. Wa salaam. Masudi. Naam, naam. Naona ulikuwa umepumzika kidogo. Uchovu bwana, nilikuwa na mihangaiko mihangaiko. Wakati mwingine nakumbwa na fadhaa fadhaa, basi mambo yamekuwa tu hivyo, tashtiti tashtiti tu. Vipi? Nipe habari za utokako. Kwanza imekuwa ni bahati kubwa sana nimekukuta. Naam. Kuna jambo ambalo mimi limenileta hapa. Lakini awali alikuja kaka yangu yule mkubwa Aladdin. Lakini baada ya kufika hapa nyumbani alimkuta mkeo kwa maelezo yake. Lakini anasema kwamba kuna maagizo alimwachia mkeo. Sasa sijui maagizo yao uliyapata. Maagizo niliyapewa na tukashauriana na mke wangu vizuri tu baada ya maagizo yenu. Lakini sisi tuna wajibu moja tu kwamba tumeona hatuna haja ya kuzunguka sana kuhangaika. Tukaendelea kupigania ile nyumba, kuteseka kufanyaje kufanyaje, nyumba yenyewe haiingiliki, ukienda pale ni shida. Tumeamua sisi kuuza ile nyumba. Kuuza nyumba tena mzee wangu kwa nini? Habari ndio hiyo. Sawa, lakini kubwa ambalo mimi limenileta hapa ni kuhusiana na kule nyumbani. Jambo gani lilo kubwa? Wale wazee wa kulungu, wale wa majini wenyewe. Kwamba wanahitaji wewe uende pale nyumbani, uende ukatubu dhambi zako hadharani na uelezee kila kitu ambacho ulikifanya nyuma. Na ikiwezekana ukabidhi mali zao, kwa sababu nilitoka hapa nikaenda kwa Dume la Pwani, baada ya kumuelezea kukutana na wewe hakutaka kabisa hata kukusikiliza. Inasemekana kwamba mna ugomvi wenu. Nikaona sio kweli, ikabidi mimi nifike hapa kwako. Sasa kikubwa mimi na wewe natakiwa tuambatane twende kule nyumbani ukawasikilize au majini. Mimi huyo. Wewe. Sikiliza bwana. Wale ni mauzauza tu. Wale ni wafu. Ni vibwengo tu. Yaani ni watu ambao wanawatishatisha tu ili nyinyi muendelee kuhenya henya pale ndani, msijue wala mbele wala la nyuma. Mimi ndiye mwenye nyumba na mimi ndiye niko hai. Na mimi ndio mwenye nyumba, nimekwambia na mke wangu tumekubaliana nyumba tunauza. Na dalali yuko mbioni kwamba muda wote kutoka sasa hivi tunapokea pesa. Kwa hiyo cha kufanya msijisumbue. Mimi siwezi kuja pale. Nitakuja pale nikiwa na mnunuzi wa nyumba. Kwa hiyo cha kufanya, anzeni utaratibu wa kujua mnaenda kuishi wapi. Sawa, wewe ni mwenye mamlaka, lakini unapofanya unakosea. Unategemea ukiuza sisi tunaenda kuishi wapi? Kwa nini unatukurupusha haraka haraka? Hey. Jamani, pa kuishi ni kupangia mimi tena. Mimi nauza cha kwangu, kimfacho mtu cha kwake. Nauza cha kwangu. Kwa hiyo nataka mimi niwaambie sio mtaenda kuishi wapi. Hey, kwa nini nimewazaa mimi jamani? Au naujua toka wadogoni? Hata sio jirani yenu, sio ndugu yenu. Lakini kuna taratibu, mpe mtu hata mwezi mmoja aende katafute sehemu, lakini sio kwa haraka haraka kiasi hicho. Tunatoa wapi pesa? Bado hatujajipanga, hatujajiandaa kwa chochote kile. Jamani, mimi ndo mwenye chake na mtu anafaliwa na kitu chake. Na mimi nina ziki yangu. Kwa hiyo nimeamua kwamba nauza mali yangu. Kwa hiyo wewe mpangaji huwezi kunipangia tena niuze kesho kesho kutwa au baada ya mwaka mmoja au miezi mitatu. Haiwezekani. Lakini haiko sawa, hata kisheria ipo. Haiko sawa vipi? Mimi nauza cha kwangu. Tufikirie fikirie. Nifikirie nini? Sitaki. He? Nyumba yangu mwenyewe naomba nifikirie. Nifikirie kitu gani? Nishasema tunauza nyumba. Hapa nilipo nasubiri tu muda wote. Ndugu yangu Dume la Pwani anasema bwana nyumba tayari. Mnunuzi huyu hapa tunapaye. Tukija hapo tunachukua hela yetu. Yeye anapata cha kwake, mimi cha kwangu. Basi. Nikasikia vivuli eti njoo mkapatane sijui nini. Utubu. Nitubu nini? Nina dhambi gani? Sina dhambi mimi. Kama baya sina dhambi sina. Mtu anataka kumhamisha mtu, mpe notice bwana, baada ya mwezi mmoja unatokea uhame. Lakini sio haraka haraka hivi. Nisikize bwana. Mambo yasiwe mengi hapa. Nenda kamwambia kaka yako na wewe mwenyewe upata taarifa ndio nakupa kamili hizo kwamba nyumba yangu nauza. Kamwambia kabisa mwenyewe amekataa, tuanze kutafuta sehemu ya kuishi, hapa nyumba inauzwa. Habari ndio hiyo. Nimemaliza bwana wewe. Makubwa. Kama huyu atakayenunua atamwambia mkae kidogo siku mbili tatu sawa, lakini mimi kama mwenye nyumba ndio nauza. Sawa, lakini hebu jaribu kufikiria fikiria. Sina cha kufikiria. Sina cha kufikiria. Tena usinitibue, sina cha kufikiria. Nyumba naiuza kesho tu.
Nyumba yangu mimi unipangie sijui tutakuwa nini? Sijui notice, notice ndio kitu gani? Nitalala nje. Au tafuteni lodge mkakae kwa muda mfupi. Aladdin. Masudi hapa nifungulie mlango bana. Sasa Masudi ndio unagongaje mlango hivyo kama bwana jela kitu kuchu kocha kijinga kunji ndio nini? Sasa Aladdin unafungaje mlango mchana wote? Kwa nini unakuwa mwoga mwoga? Mfungua mlango acha masiara yako basi. Sasa unatakiwa kidogo mlango unagonga kwa slow taratibu una relax. Sasa hapo kijiji kija kuvunja mlango wa watu tukija kupata adhabu zaidi tutafanyaje sisi? Poa basi fungua. Acha utoto bwana. Hii. Sasa Aladdin naomba unisikilize. Nakupa maagizo ya pili. Mengine. Kichupa na wenzie wanataka kufanya kitu kibaya. Tafadhali, watakapokuja huko ndani usiwafungulie mlango. Wanataka unifanyia mimi? Ndio. Ha. Labda aje kichupa mwenyewe. Unaweza ukamfungulia. Ila ikija familia ya kichupa au hao wengine usiwafungulie mlango. Ah. Ah baba. Sifungui. Sasa ufungue kwa sababu gani? Masharti. Masharti gani sasa? Mtu yoyote akija huko ndani sitakiwi kumfungulia mlango. Labda mzee kichupa tu peke yake. Sasa makosa hapo kwa mzee kichupa. Sisi na majina hatuna makosa. Ina maana wewe unijui kuingia huko ndani. Hem fungua nikupe kuna mambo ya msingi natakiwa nikuelezee. Ah ah. Imesemwa kwamba mtu yoyote nisimfungulie mlango. Sasa naweza nikakufungulia hapa nikakosea, nikaja kupata adhabu mimi naogopa. Mpaka niwaulize wenyewe kwanza. Sasa hapo masharti ni ya mzee kichupa na wewe umeshaelezewa kila kitu bana. Hem fungua mlango acha akili za kitoto Aladdin. Oh. Na taarifa hapo ndio imetoka kwa Kibonge Mayele. Hatari hiyo baba. Ina maana huko ndani unijui? Hebu acha mlango bana. Tusigombane. Wenyewe wamesema mtu yoyote nisimfungulie zaidi ya mzee kichupa. Sasa wewe ni sini moja ya mtu yoyote. Hawajataja Masudi. Si tunaishi wawili tu mundani Aladdin. Fungua mlango bana. Sitaki lawama na mtu. Unajua nikiingia nani tutagombana. Na tugombane? Kwani shida iko wapi bana? Wewe endelea kusubiri hapo. Huu mlango hamna kufungua huu. Haufunguliwi mpaka wenyewe waseme. Alafu usiguse mlango wa watu. Wewe si jeuri? Naomba fungue mlango. Sifungui sasa. Sifungui. Nitaukunja. Vunja ukutane nao. Kwa mimi naelekea kuganda kama mlingoti tu hapa. Wewe. Hebu acha huo mlango kwanza. Sikilizia hapo. Sikilizia nje hapo. Tulia relax. Sawa. Hii leo kwangu. Kesho kwako. Hiyo kwangu kwako tano hiyo. Unaelewa? Mimi nishapewa tayari taarifa nisifungue mlango, sifungui mlango. Tulia hapo relax and take lize. Mpaka wenyewe watoe mashauri yao kwamba nafungua au sifungue. Eh. Ni mbona mapema kwa upe nitalipiza tu hii. Wewe utalipiza mimi nitalibaga. Kwa kama mjinga bwana. Kibonge Mayele. Aladdin. Aladdin.
Zima hiyo pikipiki lako. Zima hiyo pikipiki lako. Unakwenda wapi na bodaboda? Si unatakiwa kuwa chuo muda huu. Wewe si nimekulipia mpaka hostel. Na biashara hii saa hizi muda wa kusoma huko barabarani nilikukataza. Mwanangu niongee lugha gani au mimi sio babako? Mbona tusikilizani? Natoa hela yangu pale chuo. Yaani ile hela singekunywa maziwa ningekuaje? Singekuwa libonge namna hata kwenye kanzu mimi singepita huko. Mbona tuelewane lakini? Ah, wanzangu wanazaa lakini mimi sijui nimepata kitu gani, sijui ni kituko su kitu gani hiki. Na kuongelesha umeamua kuninyamazia. Huyo anayekupa kiburi nitamjua leo. Sasa basi, natoa amri. Shusha huyo abiria wako. Wewe na mimi mguu kwa mguu mpaka kwa tajiri yako. Ili nikamwambia tajiri yako sitaki mwanangu umpatie tena pikipiki. Umenisikia vizuri? Wewe bwana wewe, haya shuka. Utafute pikipiki nyingine. Huyu bwana anaenda naye mpaka kwa tajiri yake. Nikajue tajiri yake kwa nini mimi nasitaki upewe pikipiki hapa na kwa pikipiki. Umenielewa sijui? Bwana ashuka kwa pikipiki. Pikipiki. Wewe kichupa. Ina maana unamkataza asinipeleke au? Sinakuuliza wewe. Kumbe ni wewe. Nani tu? Nakuuliza kichupa. Usipate tabu nema. Mwenyewe sijui nini na nini. Sasa hapa ndo kuna ibadilisha hiyo. Usipate tabu Masudi. Wenzako tunafuata mashariti. Ya majeli. Kwamba ukifungua mlango unaweza ukapata na adhabu kutoka kwa majeli. Usipate tabu Masudi. Sababu unaweza ukafungua mlango washangaa nyumba iko baharini. Na unafungua mlango unatoka nje hamna. Wewe mbona pata hapo hapo? Kwa shughuli. Aladdin. Kiki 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 kiki